Pasta kidogo, hebu kidogo. Pasta. Hey, pasta. Yeah. Uko mzima? Poa sana daktari. Pasta ni mimi niko na shida. Pasta niko na shida sana. Shida gani kidogo? Yaani nilikuwa nakutafuta tu wiki zaidi nilikuwa nakutafuta. Ungenipigia simu, you don't have my number. Sasa pasta namba yako ni new line. Mm. Pasta niko na mgonjwa. Mgonjwa aina gani? Ni kama ni waakili wa kichwa hivi juu. Alitoroka tu nyumbani siku nne saa tu aonekane. Toroka sio ni bangi, huyo nikuta hey. Sasa. Yaani sasa ako tu hapa town na ukotakota vitu sasa. Hiyo ni bangi. Hiyo hao vijana siku hizo wanatumia vitu ambavyo hata haieleweki. Pasta, unaweza muombe? Tuende tuone kwanza, lakini najua inaweza kuwa bangi. Unaweza chukua pesa ngapi kwanza kumuombe? Tuone ugonjwa wenyewe alafu nitakwambia sisi. Lakini pasta unaweza hiyo kazi ndio? Hiyo ni kazi yetu. Tunaona niko nimeweka hata Yusi nimekao sasa hivi mimi ni achi diko na hii kanseta. Sawa, acha tuone tumu. Acha tuone tuone kama utaweza hiyo kazi. Sawa. Hey, pasta. Eh, sasa pasta? Yes. Mwenye nilikuwa nakwambia ndio huyu hapa hivi. Ni huyu kijana? Eh, ni huyu kijana. Sasa pasta. Unaweza ni huyu tu. Hizi ile kitu ile mnaikanga hii nini? Si hizi bangi pasta. Hmm. Ametumbua karibu siku tatu. Akunywa kiki. Sijui hizi leo. Wote kabisa. Ona, pasta ukimwambia akipona nitakupea 30,000. 30k. 30k nitakupatia mguu mmoja. Fuu. Hati kee, ukonazo hapa? Nikonazo, uwe, akijia puna tu hivi, yani mimi, pasa mimi ndakupatia pesa, ndakupatia tu, ndakupatia. Bwana tunakataa, yule kijana huyu kuwa mwendawazimu, hata kama alifuta bangi, hiyo bangi ipotee kasa hivi, katika jina. Pasta! Pasta! Hajara kitonde mixa Soba natisha Eta nanyesha na mini naipisha Na kula zangu tisa Sichali na maisha juu bado na walenga Soba natisha Eta nanyesha na mini naipisha Na kula zangu tisa